Tunayanda kushiriki nana Bwana kuhusu. How do I know the mind of God? Nitajuaje nia ya Bwana? Nitajuaje akili ya Mungu? Nitajuaje kusudi la Bwana? How do I know the mind of God? Kuna haja kubwa. Katika ibada ya kwanza tuliona Jeremiah 29 verse 11 na tukaona kitabu cha Mariko vile katika huruma za Mungu waweza jua. Now Bwana inuliwe. Bwana inuliwe sana. Ha. Utajua vile Mungu anataka na vile Mungu anafikiria na ile njia Mungu ako naye kupitia kwa uwezo wa kubabanua. Lazima uteganishe giza na nuru. Lazima uteganishe udhalimu na dhambi. Lazima uteganishe tamaa na roho wa Bwana. Lazima ubabanue. Katika nyakati tunazoishi, in the days when we are living, we need to discern through. Kubabanua ni nini? Kubabanua ni uwezo unaopeanwa na roho wa Bwana wa kuona na kupita. Na shetani huogopa sana sana mtu aliye na hiyo gift na mtu aliye na hiyo akili. Kwa maana kile shetani hutumia ni mambo ya juu juu. Kunatokea kitu kinakuonyesha utabarikiwa, we hutaolewa, we hakuna vituko. Hizo vituko. But let me tell you. Kuna mahali mtu anafika na kuambia usipokuwa na capacity to discern, utadanganyika. Utapoteza pesa. Utapoteza hata nyumba yako. Utapoteza watu wa maana. Utafuga biashara wakati huko ufunga. Itwa discernment. Discernment. Kubabanua. I'm okay. Nikule. Kubabanua. Ebu tuwa kitabu cha First Kings chapter 22. First Kings chapter 22. Wafalme wa kwanza. Sura ya 22. Aya ya 3. Tuanze hapo. Mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, je, hamjui ya kuwa Ramoth Gileadi ni yetu? Nasi tumenyamaza tusiitwae mkononi mwa mfalme wa Shamu. Haya, mfalme wa Israeli alikuwa anaitwa nani? Ahab. Na kulikuwa na issue kwamba msichana wa Ahab aolewe na kijana wa Jehoshaphat. Wakawa na urafiki wa kiukoo. Sasa Jehoshaphat alikuwa ametembelea mfalme wa Israeli. Akamwambia, verse 4, Jehoshaphat, je, utakwenda nami? Jehoshaphat alikuwa wapi? Alikuwa wa Juda na alikuwa mtumishi wa Mungu na alikuwa ni ndugu mzuri. Na Ahab alikuwa mfalme wa wapi? Wa Israeli. Mahali ambapo watu walikuwa wanaabudu shetani, wamechafuka na kuna ubaya. Kumbukeni Ahab, mke wake alikuwa nani? Jezebel. Na wao ndio waharibu nchi kabisa. Sasa Jehoshaphat amejipata kwa Ahab. Ahab anamwambia, we, nipeleke vita. Wapi? Ramoth Gileadi. Ne Jehoshaphat akamwambia, mimi ni kama wewe. Na watu wangu ni kama watu wako. Na farasi zako ni kama farasi zangu.
kwa maana walikuwa wameingiana, they are in laws. Haya. Sasa ikawa, haya nataka muangalie. Jehoshaphat ana roho wa Mungu. Ukiangalia verse 5, Jehoshaphat akamwambia mfalme wa Israeli, uulize neno, uulize leo na kusihi by the word of God. Jehoshaphat said to the king of Israel, please inquire for the word of the Lord today. Look at this. Let me something. You know, you could be a good brother, a good family, a good businessman. Na uingizwe kwa mashimo na watu. Uingizwe kwa laana na watu. Uingizwe kwa hasara na watu. Jehoshaphat, hata kama ni marafiki na Ahabu kupitia kwa watoto, na anaambua wewe utanipeleka Ramoth Gileadi, anasema hapana. Before we do it, please inquire from the Lord. Usiniingize mambo hivi hivi. Siingiagi yale mambo Mungu hajaongea. Discernment ni kitu cha maana. Hallelujah. Jehoshaphat kama angeenda bila Mungu kuongea, Mungu angemwacha. Akamwambia Jehoshaphat, unajua mimi ni nani? Unajua huwa naongea? No, umeenda bila kuniuliza. Ukikufa ni shauri yako. Sasa shida ilitokea wakati ambapo, kwa maana wako kwa Ahab. Ahab akaambiwa, we Ahab, we leta nabii wa Mungu hapa. Mfalme wa Israeli alikusanya manabii kama watu 400. Sasa hao ni manabii ambao ni wa Baali wake, manabii wake, manabii, watu wanaongea vile nataka. Akakusanya watu 400. Akawaambia, je, niende juu ya Ramoth Gileadi kupiga vita au ninyamaze? Wakasema, wenda, wenda. Na wanatumia jina la Mungu. Ukiangalia Biblia sema katika verse 6, they are saying, go up, the Lord will deliver it into your hand, into the head of the king. You need to be very careful. These people are prophesying in the name of Jehovah. These people. Jehoshaphat ako hapo. Ameona wameitwa. Wanaulizwa, je, niende vita? Enda, hakika utarudi. But ukiangalia verse 7, Jehoshaphat anababanu asema, ai! Jehoshaphat akasema, nataka mjue, wale 400 ambao Ahab aliita, aliwaambia hao ni manabii wa Mungu. Na walitabiri wakitumia jina la Mungu. Jehoshaphat anaangalia, ongeeni tu. Walipomaliza verse 7 nasema, lakini Jehoshaphat akasema, je, hayupo nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Mfalme, verse 8, mfalme wa Israeli akamwambia Jehoshaphat, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwake, yani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanitabiri mema ila mabaya. Jehoshaphat akasemaje? La, usiseme hivyo, aitwe. Alipoitwa huyu Mikaya, alipoitwa, ukienda katika hii story, uende hasa katika verse ambazo, ukienda verse 14, Mikaya akasema, kama Bwana aisivyo, neno lile Bwana aniambialo dilo nitakalolinena. Mimi sitakuambia mapenzi yangu. Na mimi Ahab sikutabiri yale unataka. Nitakuambia yale maneno Jehova ameniambia. Haya.
Alafu akaenda akamwambia mambo kadhaa. Let's check katika verse 17. Akasema, niliona Waisraeli wote wamekusanyika watoto. Niliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana. Na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Inamaanisha kwamba kuna hatari mbele. Aha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Aha. Ukienda kule mbele verse 23. Angalia, Bwana ametia pepo ya uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote. Naye Bwana amenena mabaya juu yako. Haya. Unaona sasa kuna mtu alikuwa anaitwa Zedekia mabaya akachana naye. Twende katika verse 26. Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mukamrudishe kwa Amon mkuu wa mji na kwa Yoashi mwana ufalme. Mukaseme, mfalme asema hivi, mutieni mtu huyu gerezani mukamulishe kwa chakula ya shida na maji ya shida hata nitakaporudi kwa amani. Mujue Mikaya ndiye alikuwa nabii wa kweli. Na amesema hii taifa unaongoza nimeona limetawanyika, halina bwana, haina kiongozi. Na alikuwa amesema, amesema huyu Mikaya hanitabiri mema. Na Jehoshafati akasema, pana, wacha huyu Mikaya aitwe. Na wakati sasa unabii huu unaenda kutolewa, ukienda katika hiyo verse 27, mfalme alipokuwa kienda vita, alisema Mikaya ateswe, apewe chakula ya shida na apewe maji ya shida hata mfalme atakaporudi kwa amani. Naye Mikaya alipokuwa kiwekwa jera, na anasema ukae huko, pewa chakula ya shida wewe, pewa maji ya shida. Alipokuwa kiwekwa ndani, Biblia inasema Mikaya akasema, wewe Ahab, wewe ukirudi kabisa kwa amani, Bwana hakusema kwa mimi. Akasema, sikieni enyi watu wote kushidwa kwa Ahab na kifo chake. Bwana ainuliwe. Bwana asifiwe. You see now, ukiangalia hiyo story ya Ahab na Jehoshaphat, utaona kile kilikuwa ndani ya Jehoshaphat. Hata kukiletwa manabii watabiri kwa jina la Bwana na ni manabii wa uongo, anasema hapana, niletee nabii wa kweli. Na nabii wa kweli Mikaya akija akasema, wewe Ahab, hata ukisema nifungwe ndani ati unipate baada ya vita, ninasema hautarudi kwa amani. Na ukirudi kwa amani, ujue Jehova hakuongea nami. Utaona alipoenda vita, shida ambayo ilikuweko ni kwamba aliambia Jehoshaphat avae nguo zake. Sasa wakienda vita, wale walitaka kuua Ahab wakaenda na mishale kuua Jehoshaphat, kwa maana mavazi ni kama ya nani? Ya Ahab. Jehoshaphat akasema, "Woi, mimi si yeye." Mwenye alikuwa anataka kuua Ahab akakashirika, akarusha mshale. Ule mshale ulienda ukapata Ahab, na Ahab akafa kama vile nabii wa kweli alisema. I would like to tell you the truth. Kama utaelewa akili ya Mungu, jua kubabanua manabii wa kweli. Jua kubabanua njia za Bwana. Kwa maana katika jina la Yesu, it's very easy, na mimi siwafichi, watu wengi wamepotelea sio nje ya jina la Bwana. Ni katika jina la Bwana ambao limetumika vibaya. Ni katika
mahubiri yaliyotumika vibaya. Ni katika maoni ya watu yaliyotumika vibaya. Ni katika mambo hata mengine. One time we are solving an issue kwa TV. Na hiyo kitu metuletea shida. Mahubiri about kwa TV is a witch and very popular. Unakuta kuna msichana anakosa kuja ibada amtazame. Na wale wote aliwaambia wafanye kitu walipagawa. Kuna moja kwa hii kanisa ilibidi fanya deliverance. Kabisa. Hello, praise God. Mkati na ya asema, Bishop, ninaenda wapi? Nimeambiwa niende kwa mto. Mkikana ya Bishop, nimeambiwa nini? Nifuge kazi na nikae kwa nyumba. Na hiyo yote alipata kwa TV. Mwombea alikuwa kwa TV. Wakati tulimwombea ndiye aligundua, hayai na mimi nilikuwa nimedanganyika. Na huyu mhubiri akihubiri, anahubiri na karisma. Utasema hata mimi sijui kuhubiri. Sauti yako naye. Na atakwambia ufanye vituko ambazo waweza fikiria ni kiroho. The moment unamtii tu kidogo, kuna roho inakuingia. Unaanza kufanya mambo ambayo si ya kawaida ya utumwa. Nami nawaambia leo katika jina la Yesu, kama utaelewa akili ya Mungu tunayemhubiri, wakati umefika Bwana akujalie kama Jehoshafat kuelewa unabii wa kweli na nabii wa kweli. Haleluya. Bwana sifa sana. Ili hata kanisani usipitwe na unabii. Kanisani usipitwe na nafasi ya baraka. Ainuliwa Yesu. Kuna one time I had a guest samani kidogo. Oh madam, ni wale matajiri walikuwa Gikomba, miaka ya Moi. Walikuwa naitwa na jina fulani Gikomba hii. Alijiunga na kanisa. Hii kanisa inampendeza, inamsifu. Na akajitolea. Hata akaabua ni reverend. Paka niambia nishanga. Anamagua mafuta na ya juu reverend. Yeye ni mtu wa biashara. Pokea chupa mzima. Shida ilianza alipomagua mafuta. Biashara yake yote imeisha. Siku hizi anaomba nauli. Na kutoka vitu yake ishe, hawana maana na yeye. Hawana. Haya. Kuna wengine, let me tell something. I was talking to some people wamekuwa kanisa ya hawa wahubiri diviners. Like now, kuja hapa jadida. Tuseme, leta kiti hapo. Jadida. Wow. Mwagi neza kwa kane mudhuri. Keti hapo. Ukienda kanisa ambao inahawa watu naitwa diviners, uketi tu hivyo. You know what they're doing? Siyo ni muka wa nani? Wa Mwangi. Diviners, powers ambazo wakonazo, kama ni pastor mwanaume, kuna vile anakuoa. Anakufanyisha katika ulimwengu wa roho. You know what happened? Those three women Sunday ile walihudhuria hiyo kanisa, hakuna mtu alikaa siku mbili na mume wake. Sasa huyo akitoka, ukienda nyumbani unakuta Mwangi munakosana kabisa, hata anakuacha. Wote walienda. Jambo lingine ambao ni la ajabu, wote walienda wakiwa na mali. Within a week or two, mali yao ilikuwa imeisha yote. Na mtu anakuta pesa yote aliyo naye unapea ule mtu. Na waliisha.
Na ule mtu anaongea kama Mungu anamtumia sana. Lakini kama utababanua utaisha. Keti sasa modo wa mwangi, jimoke dane. Chukua kiti yako. No, no. Kwa hivyo ninawashihi kama siku hizi Mungu atakusaidia ujue akili yake, you need to discern. Bwana awabariki. Sema discernment. Sema discernment. Hallelujah. Now, jambo lingine la maana sana. La maana sana. Ni mtu kuelewa. Na uelewe. Now make sure you are clear about it. What God said about you. Kwa maana Mungu ataongea sauti mbili kukuhusu, ataongea moja. Hiyo moja ndio itatawala mambo yako yote. Mungu huachilia rema word, sauti moja for you that you rule all the seasons of your life. Mimi miaka ile nimehubiri, hiyo nimeona. Unakuta huu ni mhubiri. Kile Mungu aliongea kumuhusu akishika hivi kitatawala hatua zote za maisha yake, na zitajua wewe una neno la kuishi. Amen. Haya. Kama utaishi bila uhakika wa kile Bwana alinena kukuhusu, ni kubaya. Utaona kwamba kila wakati mambo yote inaokuja unajaribu kuona kama hayo mambo ni sauti ya Mungu. Na it's so easy ujipate unajaribu mambo mengi sana maishani ikianguka, kwa sababu hauna nuru ya kile Bwana aliyokuja kukuhusu. Na njia moja kutajirika na kuwa established ni Bwana akunene na ushike jambo moja la uhakika na usafiri nalo na uitwe jina hilo jambo. In Jesus name. Now, ebu tusome neno moja kitabu cha Joshua as we proceed on. Joshua chapter 14. Joshua chapter 14. Verse 6. Aha. Wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali. Na Caleb mwana wa Yefune huyo Mkenizi akamwambia, wewe wajua hilo neno Bwana alimwambia Musa huyu mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe tulipokuwa katika Kadesh Barnea. Did you get that? Did you get that scripture? Nani anaongea ni Caleb. Anamwambiaje? Joshua, you know, wewe wajua hilo neno Bwana alilomwambia Musa huyu mtu wa Mungu katika habari zangu. Jesus, I give you praise. Nisalimieni tena. Hallelujah. Hallelujah. You know, in my life, kama kuna kitu kinanipa amani, ni lile neno Bwana alinena 1981. Mimi sasa siishi kutafuta mwito. Na naambia watu Mungu alinionyesha mambo matatu. Na kuna mengine aliniambia vile tutatembea na yeye. Na kwambia kama si hivyo ningevujika moyo. Nimepitia mambo magumu. Nimepitia uongo wa watu mwingi. Nimepitia attacks. Lakini nimeshikilia kile Mungu aliongea kunihusu. Hata wakati mmoja niliwaambia nilikuwa Kenyatta 1991. Shetani anataka kuniua. Naambia watu tulikuwa rumu moja, watu watatu. Na nikaona ule kulikuwa na mzee akakufa Monday. Kijana moja tulikuwa naye hapo akakufa Tuesday. Nami nikaona sitaishi, nitakufa. Lakini mimi badala kukufa Wednesday ni Mungu alinitokea. I can't forget jioni
Nikuwa nimelala hapo, nikuwa God, inaonekana hapa kuna roho ya kifo. I'm likely to die. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Badala ya kukufa, lina neno Bwana lina 1981, likarudiwa 1981. Kulisimama mtu na nikajua ni Mungu. Kando ya kitanda, akaniambia, muka! Kumuangalia simuoni, nikaambia mtumishi wangu. Nilipokuita nikwambia nini? Nikasema, Bwana, ulinionyesha mambo matatu. Na ukaniambia, sitakufa kabla hajatimia. Akanigonga akaniambia, umepona kwa maana hata la kwanza hujatimiza. Nikaamuka. Mimi naishi maisha ya neno. Nilikuwa nikufa 1981. Hii miaka yote nimeishi, ninaishi kwa amri ya Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Na diposa, kama kuna kitu siwezi fanya, sitaki mchafuko. Na nataka kujitakasa kila wakati because of that calling. That's why Caleb nasema, wewe Joshua, bona hukubuki. Tukiwa Kadesh Barnea, you know the word which the Lord said to Moses, the man of God, concerning you and me. It's clear. Hallelujah. And then, ukiangalia, Caleb akasemaje, mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu. Hapo Musa, mtumishi wa Mungu, aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi. Nami nilimletea habari kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini ndugu zangu waliharibu. Hallelujah. Praise God. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia sasa, Caleb ako na miaka mingi na ananena. Hapo akasema hivi, verse 10. Sasa basi, angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema. Miaka hii 45 tangu wakati huo. Sasa ukiongeza miaka 45, sasa kwa miaka mingapi? 85. Si ni kweli? Akasema tangu wakati huo Bwana alipomwambia haya. Sasa akasema hivi, na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliponituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Bwana asifiwe sana. Na sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari yake. Pastor, nisalibie tena katika jina la Yesu. Mungu akudumishe. Mungu akudumishe. I want to declare something on your life. Nyinyi ni watu wa maana sana. Wewe ni mtu wa kutawala. Wewe si mtu ati kwa sababu serikali imekuwa sijui inaongozwa na fulani, inchi imebadilika ati wewe maskini. You are supposed to be a product of what God said about you. This man is saying, when God spoke about me, I was 40 years. Right now, I'm 85 years. And the voice is still the same. Na akasema Joshua, nipe mlima huu. Kwa maana, yamkini Mungu atanipa kama alivyo sema. Naweza kuwa nimezeeka, but his word is powerful in me. Mwenye alikuwa aridhi mlima ni mimi na niko hai. I must get it. Nasema kama uko hai, you can claim and promise. Hallelujah. Wewe ni mtu wa kusamambia, baba mimi diyo ninionyesha nikiingia ndege nikienda kununua vitu Japan. Tell God I'm the one. Hallelujah. Ni mimi Bwana ninionyesha nikiwa nimejenga nyumba na familia yangu ina manufaa na faida kubwa. It's me. Wakati utaongea hivyo, ondoa mchafuko ulioko, ondoa maoni yaliyopo, ondoa
za mchafuko. Go back to the original word. Sometime kuna watu utuchafua. Unakuta wenye munakana wao. For instance, si Joseph alipata doto akiwa mtu wa ajabu. Ndugu zake walimuuza awe mtumwa. Sometime mahali umeajiriwa, itabidi Mungu usimame na neno Mungu aliongea juu yake ndio watu wajue Mungu amekuita. Jesus, help this church now. Ukitaka kujua how the mind of God works, you must get what God said about you. Na usikubali shida au mateso ikuondoe. Usikubali. And God will move with you. Hallelujah. Nataka tuwe na muda wa kuomba kwa sababu I know God wants to show you his way. Kwa sababu hatuna muda sana, nataka kwanza tusimame. Let's start. Tusimame zote. Inua mikono yako kwa Bwana, ujisalimishe kwa nguvu zake. Mwambie Bwana, mimi si wa kawaida. Uliniumba kwa design yako. Na Bwana, mimi umenichagua. Siwezi kuwa hai kama hakuna mpango wangu. Siwezi kuwa hai kama hujaniita Bwana. Tangu uliponiokoa, umeniongoza mfalme. Tangu uliponiita, njia zako nimezijua. Bwana, tangu nuru yako nijue, mimi ni mtumishi wako. Na sasa katika jina la Yesu, Bwana wa mabwana, nakataa uongo, nakataa mawazo ya kigeni, nakataa mapigo yaliomo. Baba, katikati ya giza na ukavu ulioko, naomba nihifadhi kama neno lako lilivyosema. Baba, katikati ya mapigo, katikati ya watu wasionielewa, katikati ya ujanja na giza dunia hii, God preserve me, Lord. Shakataba zikerere masia lapo sota meka. Sharara babo zikerere masia lopo sota riba bozaya. Namaka shakata papo sika. Shekete kene makasata babo seka. Just pray and pray and pray. Oba kabisa. Rike kosoka rababo. Mwabia Bwana kutakase. Kama kuna dhambi, ezazuia neno lake litimie kama alivyo kuambia. Mwambia Baba, kuna umri fulani nilikukosea, nisamehe. Kuna wakati Bwana nilikosa kujua njia zako, nisamehe. Kuna wakati Mungu niliongea mambo mabaya, nisamehe. Kuna wakati niliishi kwa njia za giza, nisamehe. Mwambie Bwana hivyo. Sherere bakasa kababoza sheta makazi kerere mazanda makasaka posoka tababosa. Thank you, Lord Jesus. Taka usikize. Wewe utakufa, utaishi. If there's anybody here unatishwa na roho ya kifo, be healed now by the blood of Jesus Christ. Jesus. Wewe uliye hapa na majira yako ya kupata promotion na heshima ilifika, kukawa na mtu anakutendea kama vile Joseph alitendewa. I command every power of darkness to get away from you. And by the authority of God, your season of now be restored. In the name of the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I boseka babo sanda. Jesus, we give you praise for who you are. Mighty God you are. Gracious Savior you are. Lord of Lords, we bow before you. Uko kwa ibada hii, unasema, mimi nasimama kama Caleb. Kusema, niko hai kwa sababu kuna neno langu la nguvu natakiwa kutimia. Niko hai kwa sababu kuna ahadi ya ajabu Bwana anataka kuweka wazi. I want to make a prayer. You know very well. Na hata kama mambo uliyopitia ni kama inakufanya uone kama unasahau,
You know very well. Hauishi kwa kubahatisha. Kuna kusudi lako wewe. Although maisha yako ina ngumu mpako na shidwa, am I really on time? Umekuja kwa ibada leo tukuambia you are on time. Ni wewe unaishi June 2024. You are the one who is living now. Sio mwingine. We are telling the devil, devil, I am living on time, rightly on time. Ni mimi niko hai. Ni mimi napumua. Ni mimi Mungu ameinua sasa. Na hata kama umepitia shida gani, kuna rehema za Bwana leo. Father, I speak the blood of Jesus on these people. Any accusation by Satan, be met by the blood of Jesus. Satan, the accuser of brethren, I accuse you also by the blood of Jesus. I cancel the works of the devil. Shetani na kuambia, hawezi simama mbele ya kiti cha rehema. Already damu ya Kristo imenena kwa ajili yangu mbele ya kiti cha rehema. Kiti cha rehema na kitazama. Oh God, I give you praise because of the mercy seat in heaven. The blood of Jesus speaks life. The blood of Jesus speaks acceptance. The blood of Jesus speaks breakthrough. Oh, damu ya Yesu kwenye kiti cha rehema daima haikauki. Na kilio changu kimefika hapo. Shetani, kilio changu kimefika mbele yako. Devil, you are late, for I have spoken to my God. Satan, Jehovah is not your father. Jehovah is my father. And therefore, devil, you have no right to stand before me. I destroy you, devil. I curse your works. I destroy your projects. I destroy strongholds of death, strongholds of Satanism, strongholds of lies. Nangamiza kila gome ya uongo, gome ya ujanja, gome ya mastaka, gome ya maovu, gome ya ukavu, gome ya jangwa za dunia. Kwa uwezo wa Kristo aliyetukuka, we destroy those powers. And Lord, release your blessing now. Humai katarabo saya. Uko kwa ibada hii, you feel in your heart, kama Caleb, Mungu kuna neno aliyoga kukuhusu. Na kwa munda hilo neno, limekoseshwa nguvu na mapigo uliopitia. But we want to raise that word. Kama vile Caleb aliinua neno la Bwana mbele ya uso wa Joshua. Kama ambia Joshua, ni mimi Mungu aliongea kunihusu. Na hata kama niko na miaka 40 na sasa niko na miaka 85, sitanyang'anywa sauti yangu. It must happen. I need my mountain, just as God spoke when I was 40 years old. Let me tell you something that God will do right now. Yule mtu ambao umekuja kwa ibada na umekuja na moyo msafi wa kuona Mungu, from today your life will be different. Kwa munda ilionekana kama umesahulika, but now we are rising kama Caleb. Lord, give me my mountain. You spoke about me. You spoke about me. Ni mimi uliongea juu yangu. I was there when you spoke. Caleb is saying, I was there when God spoke. No one can deceive me. I was there. Darihoga ya kiaria. Satan, I was there when God spoke about me. Hutaniua mimi. Hutaniua na magojwa. Hutaniua na pressure. Hutaniua na maoni ya siku hizi. Hutaniua na uchumi wa siku hizi. Hutaniua na hasara ya siku hizi. Nilikuweko when God spoke about me. Now whatever God said will rule over every season that I live. If that is your prayer, nataka uje hapa mbele. Just come. You are saying, it's me that God spoke about. Nimepitia mengi, but now I'm claiming my voice.
haitapotea. Mimi si mtu wa kulala. Mimi si mtu wa kuishi na